Morning, babe. Unaamka? Hata mimi ndo naamka sasa sasa hivi. Unafanya? Babe ndo naiona. Oh, unaiona? Acha hata mimi nione. Babe, yoni nini umefanya? Aki babe ndo na sneeze. Babe, acha hata mimi ni sneeze. Babe ndo na blink. Babe, acha mimi na blink. Take care, babe. Ouch, aki babe uko. Nini mbaya babe? Kuna kitu minuma nasikia kujiscratch. Nakamu. Aki babe, you're taking too long. Just a minute, babe. See baby, now we're two in one. We are two in one. When I'm away, you follow me. Babe, see we get some air. See baby, now we're two in one. Yeah, we are two in one.